Hatimaye ushirikina kuisha kabisa. Haya manguo mnayoona hapa ni mtu amekombolewa leo na kuwekwa huru mbali na uganga wa kienyeji. Ushirikina hatimaye unakufa. Watu wanamrudia Mungu kama mnavyoona nyinyi wenyewe hapa. Hii ndio kazi ya shetani ambayo anaifanya, wadanganya watu badala ya kumrejea Mungu. Wanapoteza mambo yao kwa washirikina, huku wanadanganywa wanadini. Sasa mnaweza mkaona hiyo hapa. Hiyo ndio kazi ya Watanzania wenzetu karne 20 hii, hawajajua kuna nguvu kwa Yesu na kwamba wanaweza wakaamini wakatumia tu jina la Yesu na wakaishi vizuri. Wao wanaamini manguo haya. Sasa angalia hapa, kama mlivyoona kwenye clip iliyopita, alivyoshuhudia mwenyewe mwenye hii kazi kwamba alipewa nguo nyeupe, baadaye akaambiwa majini hayajatosheka na hiyo, akapata nguo nyingine ile pale mnaiona. Akapewa nguo nyeusi, akaambiwa hayajatosheka, akapewa nguo nyingine tena. Sasa kama mnavyoona hivi, nafikiri clip ya kwanza mmemwona mwenyewe mhusika alivyoyaleta ya manguo. Huu ndio utapeli wa kiganga ambao unafanywa katika dunia hii ya leo, ambapo tangu Musa aje miaka imepita kama 4000, bado watu hawajamrejea Mungu, wanaamini ushirikina na bado wanajinasibu kwamba wana Mungu, tena wana dini, tena wanasema wana Mungu mkubwa mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu, ishara yake wapendwa, najua mnatazama live sasa hivi Tanzania nzima, ni kwamba kama Mungu ana nguvu, lazima mzuie mtu asilogwe. Mtu analogwa afa anakuja na Mungu mwenye nguvu. Tunaposema Mungu mwenye nguvu, manake lazima watu wasilogwe. Sasa wewe unang'ang'ania dini, Mungu ana nguvu, huku unazidi kulogwa. Mungu ana nguvu, huku unavaa ilizi. Mungu ana nguvu, unabebeshwa manguo kama haya. Kweli hii si aibu? Alafu ni binti mzuri ambaye angepaswa kuwa afisa mahali fulani, bebeshwa manguo kama haya kweli? Naona mnaona wenyewe, Tanzania nzima mnashuhudia tukiwa live katika channel ya Nabii wa Ishara. Haya ndio matokeo ya watu kuto kumjua Mungu. Haya ndio matokeo ya wanaamini nguo eti inaweza ikaokoa maisha yake. Nguo tu hizi za kushona na rangi nyekundu, na ujinga huo mpaka leo bado unaendelea. Na washauri wote mnaotazama live sasa hivi kipindi cha Nabii wa Ishara, mwelewe kwamba hapa ni lango la baraka, na mlikuwa mnaona matukio ya leo, na hizi ni kazi tunazo kuangamiza kazi za shetani. Imeandikwa katika kitabu ambacho sisi tunaishi kwa maandiko, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile 8 inasema, na kwa maana jinsi mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kila amwaminie aweze kuzivunja kazi za ibilisi. Hizi ndio kazi za ibilisi tunavyoziteketeza na kuzivunja kabisa. Nafikiri mliona na pete mbili ambazo nazo tumeziangamiza kabisa kabisa, kama hivyo mnavyoona. Huo ndio utapeli wa shetani anavyotapeli watu ambao hawana elimu ya Mungu. Wanaishi kipagani lakini wakiamini wana Mungu. Mungu hachanganywi na matambala. Mungu hachanganywi na hirizi. Mungu hachanganywi. Mungu anataka watu wake aliyewaumba wamtaje jina lake na yeye aje. Kama unakosea kanuni, basi kanuni zipo kwa wengine wakimtaja, kama sisi tunamuona, basi unabadilisha, tunatoka imani unaingia imani ya kweli. Kwa sababu sheria za nchi hii zinasema mtoto akifikia umri wa miaka 18 ameshakuwa mtu mzima, ana uhuru wa kuamua imani yoyote. Napenda nchi ya Tanzania kwa sababu inaruhusu mtu kumtafuta Mungu apendavyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio madhara ya ushirikina. Mtu amebebeshwa manguo miaka ya kutosha, mpaka mwisho amechoka sasa. Barikiwe sana. Na hapa ni lango la baraka kama mnavyoona. Watu mbalimbali walikuwa wanashuhudia kazi imefanyika vizuri sana. Haya ndio matokeo ya kuamini uganga kuliko kumwamini Mungu. Kubebeshwa matambala ya ajabu ambayo hayana hata faida yoyote. Tukiwaambia waokoke, wanaona tunawaonea. Tukiwaambia jamani, Yesu anawapenda, wanaona tunawaonea, lakini faida yake ipo. Kwa hiyo Mungu abariki wote mliokuwa live, mliokuwa mnatazama.
Na ili tukio kwa vile Tanzania nzima mnaona, mbarikiwe sana kwa ajili ya kila kazi iliyofanyika na Mungu awainue. Tunawalika wote ambao mmesarenda kwa Yesu, leteni mailizi mavitu yenu yote yaweze kutupiliwa mbali na kuchoma moto kwa jina la Yesu. Hapa ni lango la baraka kama unavyoona. Hapa ndio ukumbi wa lango la baraka. Ukumbi wa lango la baraka. Maombezi kwa wote. Barikiwe sana. Mungu watie nguvu. Tunawashukuru wote walioshiriki katika kazi ya leo na katika huduma zote za leo katika ukumbi wa lango la baraka. Bwana watie nguvu, tuonane katika kipindi kingine. Mungu awabariki sana. Amen.